Dakika 15 baada ya saa 12 jioni Afrika Mashariki. Tunaingia viwanjani. Alfred Lobawoi tayari ameshafika studioni. Hujambo, wikendi yako ilikuwa vipi? Tujuze yaliyojiri viwanjani. Na msijambo, wikendi yangu imeniendea vyema na tumeanza wiki vizuri. Bila shaka. Tuanze kwa taarifa kwamba Alphonce Simbo kutoka taifa la Tanzania ameweka historia asubuhi ya leo na ni Mtanzania wa kwanza kushinda medali ya dhahabu katika mashindano ya dunia baada ya kushinda mbio za marathon kwa upande wa wanaume mbele ya Mjerumani Amanal Petros. Alphonce aliwasilisha dhahabu kwa kumaliza kwa dakika 2 sekunde 9 na nukta 48 saa mbili dakika 9 na hiyo. Bila shaka. Msikilize hapa baada ya ushindi huo. Leo nina furaha sana kwanza kwa kushinda medali ya dhahabu na pia kuweka historia kama Tanzania, kwa sababu tukiangalia kwenye mchezo wetu wa riadha wa Tanzania hakuna mwanariadha yote ambaye aliwahi kushinda medali ya dhahabu. Kwa kuweka historia hiyo, kwa kweli ninashukuru sana, kwa sababu haikuwa rahisi. Ushindi huu bado unaendelea kunipa deni kubwa sana la kuendelea kufanya juhudi kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha nchi yangu vizuri kwenye mashindano mengine yanayokuja mbele ya safari. Naam, hiyo ni sauti yake Alphonce. Bila shaka ni saa 2 dakika 9 sekunde 48. Na Wakenya ni kana kwamba hawakuwa wanashiriki au ni waliona kivumbi? Wakenya nadhani hawakushiriki katika mashindano hayo. Nadhani tu ni Alphonce Simbo aliweza kushinda mashindano hayo na ameweka historia katika taifa la Tanzania kwa sababu Watanzania hawakuwa wanaonekana katika mbio za marathon. Bila shaka katika riadha mbio za marathon kidogo Watanzania hawajakuwa wakionekana sana, lakini ni hatua nzuri na ushindi bila shaka ambao unaiweka Tanzania katika nafasi bora hata katika mashindano yajayo. Na nadhani kwamba wameungana sasa na Kenya na pia Ethiopia, taifa la Ethiopia na pia Uganda. Bila shaka. Na kwa upande mwingine ni kwamba Mkenya Edmund Serema alishinda nishani ya 3 ya Kenya katika riadha za dunia zinazoendelea mjini Tokyo baada ya kujinyakulia shaba katika mbio za mita 3000 za wanaume kuruka viunzi na vidimbwi vya maji ambazo alishinda Godi Gimish wa New Zealand, taifa la New Zealand. Edmund akiwa na umri wa miaka 17 anakuwa mshindi wa medali mdogo zaidi katika hafla hiyo. Namna Minslet, tukielekea Ulaya ni kwamba huko tu kwenye Tokyo, mashindano ya Tokyo Japan, ni kwamba mbingwa wa Olimpiki na dunia Kads alitoa ujumbe mzito katika mchujo wa kurusha jiwe kwa wanaume wakati wa kikao cha asubuhi ya leo. Alirusha umbali wa mita 81.85 katika jaribio lake la kwanza, umbali mkubwa zaidi kuliko ule aliopata medali ya dhahabu kule Budapest. Tukielekea pale tu, tukisalia pale ni kwamba mshindi mtetezi Femke Bol alipata ushindi kwa urahisi katika hatua ya mchujo ya mbio za mita 400 kuruka viunzi na atajiunga na washiriki wa nusu finali pamoja na mshindi wa fedha wa Olimpiki Anna Cockrell na bingwa wa dunia wa mwaka 2019 Dalila Mohamed wa taifa la Marekani. Labda tu wewe unashabikia nani katika riadha sasa hivi kule Tokyo? Riadha siku zote mie ni shabiki wake Faith Kipyegon na anafanya vizuri katika mashindano haya, lakini wanariadha wote wa Kenya mimi wanawashabikia sana. Na kesho kutakuwa na kinyang'anyiro kali sana katika mbio za mita 1500 ambapo Faith Kipyegon atakuwa na shiriki na pia Iwoi kutoka taifa la Kenya. Kwa hivyo kesho sijui iwapo unaona kwamba ataandikisha historia nyingine kushinda ile ambayo aliandikisha. Tusubiri. Kipyegon ni wa kutegemewa bila shaka, tusubiri tuone mashindano yatakavyokuwa. Na tutasubiri tuone iwapo pia Beatrice Chebet wa taifa la Kenya atakuwa pia anaandikisha historia ama itakuwa vipi, kwa sababu wanatarajiwa kupambana pamoja kwenye mashindano moja. Kwa hivyo tutajua nani ni nani. Mbio hizi zinatarajiwa kwa mbio hizi za mita 1500 zinatarajiwa kwa miongoni mwa zile zitakazo sisimua zaidi na kuweka rekodi ya muda wa dakika 1 sekunde 40 iliwekwa
miaka 13 iliyopita na Mkenya David Rudisha. Pia tutakuja kuona kwamba iwapo mita 800 ambayo huyo mshindaji wa Kenya anashiriki ambaye ni Emmanuel Wanyonyi atakuja kuweka historia ama itakuwa vipi? Naam, nikushukuru sana Alfred. Tupate makala Mazingira Leo Dunia Yako Kesho.